Oktoba 30 mwaka huu, wadau mbalimbali na taasisi za fedha nchini walipata faraja ya kuzinduliwa kwa sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017. Sera hii ni mwanzo wa kuanzishwa sheria ya huduma ndogo ya fedha, ambapo itasaidia katika kuwasaidia wajasiriamali wadogo na taasisi za kifedha nchini. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ndugu mgeni rasmi, nasimama hapa kwa niaba ya mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania, Financial Sector Deepening Trust, ambayo ni taasisi ya kitanzania inayojikita pamoja na wadau wote wa maendeleo katika kutafuta njia mbalimbali za kuhakikisha upatikanaji na utumiaji wa huduma za kifedha unaongezeka na hasa uimarike, ili Watanzania wengi wapate fursa ya kuzitumia huduma hizo za kifedha kwa ajili ya kujiletea maendeleo, kuongeza tija katika uzalishaji na ujasiriamali, hivyo kuchangia ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Pamoja na maeneo mengine kama ya ubunifu, tafiti, kuimarisha miundombinu ya usambazaji wa huduma za kifedha, mfuko huu FSDT imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali, mfano Wizara ya Fedha na Mipango, Benki Kuu ya Tanzania, Mamlaka ya Masoko ya Hisa na Mitaji, Wasimamizi wa Bima, Pensheni, Kamisheni ya Ushirika, Wizara ya Viwanda na Biashara, Kilimo, Elimu, katika uanzishwaji au uboreshaji wa sera au taratibu za uendeshaji wa masoko ya fedha kwa njia mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, umuhimu wa sera hii kama nilivyoambiwa nizungumze utakaoizindua leo umejengwa katika msingi ya taarifa zinazotokana na tafiti zetu hapa nchini. Kwa ni kutokana na majawabu hayo tumeweza kubuni hii sera, lakini zaidi sana nikupe taarifa kidogo kuhusu upatikanaji wa huduma za kifedha hapa Tanzania. Kwa leo nitatumia utafiti ambao umefanywa na wadau wote hapa nchini, kwa maana ya taasisi za kiserikali, Idara ya Takwimu ya Taifa NBS, Benki Kuu, Wizara ya Fedha, mabenki yote yaliyo humu ndani, taasisi za kifedha na zingine za kielimu. Utafiti huu unatuangazia upatikanaji na utumiaji wa huduma za kifedha kwa Watanzania walio wengi na hasa vikwazo vyake. Tukifahamu vikwazo hivyo, tunaweza kupata majawabu ya kisera au ya kimiundombinu au kiubunifu au hali halisi ya watumiaji wa huduma za fedha hasa katika elimu. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika miaka hii minane iliyopita. Mpaka sasa 65% ya watu wazima wanatumia huduma za kifedha kutumia taasisi rasmi ambazo zimepewa uwezo huo na serikali. Lakini ukiongeza wale ambao wanatumia huduma za kifedha kwa kutumia vikoba, VSLAs na vikundi mbalimbali, basi asilimia hiyo inapanda kwenda 72%. Kwa upatikanaji wa huduma za kifedha, ndugu mgeni rasmi, umekuwa sana. Kwa hiyo si changamoto kubwa kama ilivyokuwa miaka 4-5 iliyopita. Na uongezekaji huu umechangiwa sana na huduma za kifedha kwa njia za kiganjani. Kwa teknolojia ambayo ni serikali hii ambayo imeruhusu mifumo itumike, imeweza kutoa mafanikio makubwa kama hayo. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa watu wazima wapatao kama milioni 2 hivi, ambao ni sawa sana asilimia kama 7, wanatumia huduma za kifedha kupitia taasisi ndogo ndogo za kifedha, yani MFIs, ambao ndo wengi hasa sera hii inawahusu. Kiwango hicho ni kidogo kizingatia wingi wa taasisi ndogo ndogo zilizopo, lakini hasa ukiangalia kwamba Watanzania wengi bado kama 28% hawana huduma za kifedha kabisa. Kwa hiyo mchango wa sera hii utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tuna kundi kubwa la watu ambao pia wanaweza kufaidika nalo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niipongeze Wizara ya Fedha, lakini pia niwashukuru. Kuna mada ambazo zimewasilishwa muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na financial inclusion, na tumebadilishana mawazo. Bado tuendelee kusisitiza kwamba elimu kwa wananchi itolewe, na pia taasisi zetu za fedha ziongeze ubunifu katika kuhakikisha kwamba wengi wananchi wetu wanaingia katika sekta rasmi ya fedha. Na katika tafiti zilizosomwa hapa tumeambiwa kwamba maeneo mengi ambapo wananchi wetu wanategemea kupata mikopo ni katika jamii, lakini pia tumeambiwa pesa hizo tunazipata kutoka wapi? Moja wapo ni kilimo. Na mimi kama mbunge kutoka Mtwara nikatolea mfano. Kipindi kama hichi sisi tuko katika ununuzi wa korosho.
wananchi wanapata pesa nyingi sana, lakini bado unakuta wanapewa pesa taslimu. Mwaka jana katika kikao cha wadau wa korosho tulikubaliana wananchi wafungulishwe akaunti na pesa zao wapewe kupitia katika akaunti zao, kama vile ambavyo watumishi wanapata pesa zao kupitia katika akaunti zao. Na mabenki yaliitikia, yalienda vijijini na wananchi waliitikia kufungua akaunti. Lakini ghafla tukaambiwa kwamba wapewe taslimu. Mwananchi wa chini pale anapokea milioni 5. Hivi kweli milioni 5 tunachukua zaidi ya bilioni 3 tunapeleka kijijini kuwapa wananchi. Alafu hao sasa warudi waende mjini. Lakini ukiwapa moja kwa moja kwenye akaunti zao, unapunguza zile AMCOS kupunguza kidogo kutoka katika akaunti zao. Na mwaka huu Mheshimiwa Makamu wa Rais pia tumefikia makubaliano hayo kwamba malipo yote mnunuzi akinunua apeleke kwenye settlement account, na kutoka kwenye settlement account ziende moja kwa moja kwenye akaunti ya mkulima ambayo itampunguzia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo lifanyike. Na la mwisho Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambalo pia niliseme kama mwenyekiti wa kamati wa budget, tufike mahali serikali iseme mwisho mtu kutumia pesa taslimu, basi isemwe ni milioni 5, milioni 10. Hii pia itapunguza pesa ambazo zinakaa majumbani, kwa sababu mtu atajua kama natakiwa kulipa milioni 20 nazitoaje huko nyumbani. Ni lazima kwanza zipeleke benki alafu ndio akafanya yale malipo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha katika ukumbi huu asubuhi ya leo kwa ajili ya tukio hili la kihistoria kwa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru wewe binafsi kwa kuungana nasi katika tukio hili la kihistoria. Nasema ni tukio la kihistoria. Watanzania wamelisubiri kwa muda mrefu, na waheshimiwa wabunge wanafahamu, hasa Mheshimiwa Mbene amekuwa akiniuliza kwa kipindi kirefu, ni lini sera hii inazinduliwa na hasa tupate sheria yake. Tunafahamu Watanzania walio wengi hasa wa kipato cha chini wanateseka sana na huduma hizi za kifedha zisizokuwa rasmi. Ujaji wa sera hii, kuzinduliwa kwa sera hii Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni ukombozi mkubwa sana kwa Watanzania hasa wa kipato cha chini. Baada ya kusema haya, nirejee kusema tunakushukuru sana kama Wizara ya Fedha na Mipango, lakini kama wana Dodoma, asante sana na karibu Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ya kwangu mimi ni machache. Jambo la kwanza, nikiwa nimepewa dhamana nanyi kwa ajili ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, uzinduzi wa sera hii katika njia moja au nyingine utakuja kufanya kazi kubwa sana katika eneo langu ambao naliongoza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukipita ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utavikuta vikundi vya microfinance katika mfumo wa vikoba, tunaita Village Saving Loan Association VSLA, kuna vikundi vingine vinaitwa vya hisa na mchakato mbalimbali, lakini ukiangalia net saving inayofanywa huko, a trillions of money, ni fedha nyingi sana. Mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilipata fursa ya kuanzisha mfumo mmoja wakati huo ukiitwa Matamasi Dubara, ambao nilidevelop kutoka nchini Niger, ambao mfumo huo kule wanaita Women Move. Ukiangalia net saving katika jamii zetu ni fedha nyingi sana, lakini bahati mbaya tulikuwa hatuna sera ya kuregulate vizuri mifumo hii. Imani yangu sasa tumefika mahali mwafaka, na bahati nzuri mimi mmenipa dhamana katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Yote yatayofanywa yatakuja katika mamlaka zangu yaweze kufanyika vizuri. Mmenisaidia sana. Na hili Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi leo nitasubiri maelekezo yako. Nini tunataka sisi tusimamie vizuri katika sera hii? Lakini naomba nikuhakikishie Makamu wa Rais, kwa jukumu mlionipa na miongozo hii inatolewa na Wizara ya Fedha, mimi nitakuwa front line. Na ndio maana juzi wakuu wa mikoa nadhani imezua debate sana. Nikasema wakuu wa mikoa, miongoni mwa mambo tutaenda kuyafanya ni kuweza kuwapima jinsi gani nitahamasisha uanzishaji wa viwanda vidogo kabisa na viwanda vya kati ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao najua kupitia microfinance ambayo tunaizindua hapa, sera yake itasaidia hata kuweka viwanda hivi vidogo vya kutengeneza juisi, mafuta ya alizeti.
kiwanda ambacho hakikosti hata shilingi ya shilingi milioni 5 au milioni 10 ambao kitaweza kuajiri watu wengi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimefarijika sana. Naomba hii sera sasa mimi nitakuwa tayari kuitekeleza kwa nguvu zote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atotujalia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru sana sana kwa kukubali mwaliko wangu wa kuja kutuzindulia sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017. Lakini pamoja na sera hiyo kuna mkakati wa utekelezaji wa hiyo sera. Ninasema asante sababu kila mara ninapokuomba ku officiate shughuli hizi hujawahi kunikatalia. Asante sana mama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuwa na sera ya huduma ndogo za kifedha ambayo ni ya mwaka 2000. Na hii ndio ilitoa mwongozo ambao uliwezesha ushiriki wa wadau mbalimbali katika hii sekta. Na ni tumemsikia ndugu yetu pale Kewe ameeleza faida ambazo zilitokana na utekelezaji wa hii sera. Na ni nyingi. Huduma za kifedha ndogo ndogo zimeongezeka, wadau wenyewe wamekuwa ni wengi sana. Na lakini toka mwaka 2000 mpaka leo ni siku nyingi. Pamekuwa hakuna uwazi katika vigezo na masharti ya utoaji mikopo. Ndio hizo riba nyingine zinakwenda Mheshimiwa Makamu wa Rais mpaka hata 45% au zaidi. Lakini pia zimeibuka taasisi za kutoa na huduma za fedha ambazo uaminifu ni mdogo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyosema, tunaamini kabisa kwamba sera hii mpya utakayoizindua itatupatia msukumo mpya katika ukuzaji zaidi wa hii sekta ndogo ya fedha na kuongeza kiwango cha huduma bora jumuishi za fedha hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maneno haya sasa naomba kweli nifanye ile kazi ya Yohana Mbatizaji, nikuombe sasa nikukaribishe rasmi ili uweze kuzungumza na wataalamu hawa wa sekta ndogo ya fedha na utupatie maagizo yako. Sisi tuko tayari kutekeleza kama ndugu yangu Mheshimiwa Jafa alivyosema. Karibu sana Mheshimiwa Makamu Rais. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Dr. Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, na kamati ya maandalizi kwa kunialika kushiriki kwenye tukio hili muhimu la ustawi wa nchi yetu kwa mustakabali wa kuimarisha sekta ya fedha nchini. Baada ya kusema hayo, sasa niruhusuni niendelee na hotuba yangu kwa kuipongeza sana Wizara ya Fedha kwa kutoa kipaumbele na msukumo mkubwa katika kufanyia mapitio ya na kuandaa sera hii. Kama alivyosema, ni sera ya mwaka 2000, lakini mambo mengi yametokea na kwa hiyo haina budi kuangaliwa upya. Niwasihi muendelee kufanya hivyo kwa sababu bado tunalo jukumu la kuhakikisha tunaandaa sera nyingi zaidi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa niaba ya serikali ninawaahidi kwamba sera hii itatumika ipasavyo na kuwanufaisha zaidi walengwa wa sera hii ambao ni wananchi wa kipato cha chini. Uzinduzi wa sera hii ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayosisitiza kupambana na umaskini hasa kwa kuwekea mkazo kwenye urasimishaji wa biashara na kuwapatia wafanyabiashara wadogo maeneo rasmi ya kufanyia biashara zao, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu. Hivyo tukio hili ni kudhihirisha utayari wa serikali kuweka mazingira wezeshi kwa wajasiriamali wadogo na wananchi wenye mahitaji maalumu ili kujiwezesha kiuchumi. Tunayo kila sababu ya kujivunia hatua hii. Na nitumie fursa hii kuwasihi wadau wote wa sekta ya fedha nchini kuendelea kutunga mkono ili tuweze kupeleka mbele maendeleo ya nchi yetu. Lakini hapa niseme kwamba mimi nina furaha kubwa leo kuzindua sera hii. Kwa sababu pamoja na wengi, hata mimi mwenyewe nimeshaumia sana na hii mikopo ya taasisi binafsi. Unakuwa na shida ya muhimu, unakwenda unachukua milioni 3-4, lakini unatakiwa urudishe milioni 4,500,000 ndani ya mwezi huo mmoja. Sasa hii imewaumiza sana wananchi. Pamoja na mimi mwenyewe nasema nimepitia kwenye mkumbo huo. Jengine ni uelewa mdogo wa masuala ya fedha kwa wananchi,
ukosefu wa takwimu katika sekta ndogo ya fedha, kukosekana kwa mfumo wa kumlinda mtumiaji wa huduma ndogo za fedha, kutokuwepo na uwazi katika vigezo na masharti ya utoaji mikopo, na viwango vya juu vya riba. Lakini pamoja na changamoto hizo zilizoonekana hapa nchini kwetu, tafiti zilizofanywa kwingineko duniani zimeonyesha kwamba wakopaji maskini wamekuwa wakiishi na mikopo baada ya mikopo bila kuweza kujiwekea akiba na kukuza biashara zao. Kwa mfano, mtu ana kibiashara chake, anachukua mkopo, anaweka, anaongeza stock kwenye biashara yake. Lakini anauza, anakwenda kulipa mkopo. Bado hajawa na akiba ya kutosha ya kutanua biashara yake. Anakwenda tena kwenye mkopo, anarudisha mkopo, anachukua mkopo. Kwa wengi wamekuwa wakiishi namna hiyo bila ya kuwa na akiba ya kutosha ya kujiendeleza wenyewe. Imebainika pia kwamba katika maeneo kadhaa ya dunia, mikopo nafuu haikuweza kutimiza malengo yaliyowekwa na mkutano wa Umoja wa Mataifa uliozungumzia masuala ya kuwezesha watu maskini kwa kutumia mikopo nafuu wa mwaka 1997. Tunaambiwa kwamba mkutano ule uliweka malengo manne makubwa. Na malengo yale ndio alisema yakifanikiwa tutaweza kumtoa mtu wa kipato cha chini hatua moja kwenda nyingine. Malengo yenyewe ni yapi? Kwanza, kumfikia masikini wa masikini. Kwa lugha yetu ya Kiswahili unasema kufikia mafukara. Sasa swala la kufikia mafukara kwa taasisi za fedha lilikuwa na ugumu kwao. Kwanza, kuwajua walipo. Lakini pili, vigezo. Fukara ni nani? Maskini wa masikini ni nani? Kwa hapa kwetu tunashukuru TASAF imefanya kazi nzuri sana ya kuidentify nani akina fukara, nani maskini wa maskini. Na kwa bahati nzuri wameanza kuwapandisha. Wamewapandisha kiasi ambacho sasa sera hii ikifanya kazi, tayari tuna grupu kubwa tu la watu ambao watafaidika na sera hii. Kwa hiyo, kwanza, lengo hilo la kwanza halikuweza kufikiwa vizuri. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kuongeza kipato cha maskini na kuwawezesha kujiajiri. Sasa ikiwa hakufikiwa, atawezaje kuwezesha, yani kuongeza kipato na kuweza kujiajiri? Inakuwa ni ngumu kidogo. Lengo jingine, taasisi za fedha zilitakiwa ziweze kujijengea akiba kubwa au ya kutosha na kuweza kuendeleza kukopeshana. Kwa mfano, kuna taasisi inayotoa mikopo kijijini. Taasisi ile ilitakiwa ijengewe uwezo mkubwa kiasi ambacho taasisi nyingine za fedha zisifanye kazi tena pale. Wawaachie wale waendelee kufanya kazi ya kuwanyanyua wananchi pale kijijini. Au kama kuna taasisi nyingine mbili tatu zifanye kazi hizo. Lakini tukifanya assessment, na nadhani ripoti ya ndugu yangu Kewe imeonesha kwamba si taasisi zote, hasa zile zilizojisajili kama ni taasisi zisizo za faida, si zote zimeweza kuwa sustainable. Hawakuweza kusustain mipango yao ya kutoa mikopo nafuu kwa wananchi. Kwa lengo hilo nalo halikutimizwa vizuri. Lakini kwa ujumla tuseme, katika miaka yote sera hii ilipofanya kazi, tumepata mafanikio kiasi. Na fanikio kubwa tunaloweza kulisema hapa ni fanikio la kutengeneza social network. Kuweka vile vikundi, fanyeni vikundi mkopeshwe, fanyeni vikundi mkopeshwe. Makundi kisha yanachanganyika, wanatengeza Apex Organ, wanatengeza nini. Ile social network ni mtaji mzuri wa kuutumia kufanya hayo mambo mengine ambayo tunataka tuyatumie. Lakini kwa ujumla maendeleo yapo. Kutoka 2000 mpaka leo kuna maendeleo tumeyapata, ingawa kazi kubwa bado inataka kuendelea kufanya. Ningependa kuona mamlaka za serikali za mitaa zikitekeleza yafuatayo. Kuhakikisha kwamba ile 10% tuliyosema itengwe, 5 kwa wanawake na 5 kwa vijana. Kuhakikisha kwamba halmashauri zote zinatenga hiyo fedha na inatoka ipasavyo. Jambo jingine ni kuhakikisha kwamba halmashauri zinajumuisha masuala ya huduma ndogo za fedha kwenye mipango yao ya maendeleo. Lakini pia halmashauri ziweze kuratibu na kuandaa taarifa ya upatikanaji wa huduma za fedha kuanzia ngazi za kata hadi mkoa. Ili kufanikisha lengo la serikali hii ambalo ni kuimarisha huduma jumuishi za fedha
kwa kujenga mazingira wezeshi yatakayoleta ufanisi wa utoaji wa huduma ndogo za fedha nchini kwa wananchi wenye kipato cha chini. Na ili kutekeleza azma hiyo, na wasihi watu wa huduma za fedha nchini kuangalia namna bora ya kupunguza riba. Aidha, ninawaomba muongeze ubunifu katika kutoa huduma zinazohitajika na wananchi wa kipato cha chini, pamoja na kupeleka huduma hizo katika maeneo yaliyo karibu na makazi yao au biashara zao. Vile vile nataka taasisi za huduma za fedha kuelimisha wananchi kabla kutoa huduma hizo ili kupunguza athari wanazozipata wananchi hao. Sasa, baada ya kusema yote hayo, nirudie kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ya kuandaa sera hii, wizara pamoja na wadau wengine mlioshirikiana. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa sera iko mbele yetu, sasa niseme niko tayari kuzindua sera hii. Sasa anazindua, na kila hatua atakapokata utepe nitaomba tumshangilie kweli kweli. Tamba hapo kewe unanipa signal kidogo. Kwamba mambo yamekamilika. Makofi mengi kabisa kabisa kabisa. Njoo uchukue kwa niaba ya ofisa makamu wa rais.
tumpigie makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya tasnia ya wanahabari, maanake habari lazima zipeperuke kote, naomba mwakilishi kama yupo katibu mkuu wa wizara ya husika, tafadhali aje achukue. Kama hayupo basi nimwombe katibu mkuu yoyote achukue kwa niaba ya katibu mkuu yule ila sababu. Marine Hassan Marine, tuhamie Dodoma, tuelekea Dodoma. Mpango anajua kupanga mipango, kamwibua kabisa Marine Hassan Marine. Kwa niaba ya vyombo vyote vya habari itasambazwa kote, makofi mengi kabisa. Mstahiki meya wa Dodoma, asante. Naomba sasa turejee ili aweze sasa kukamilisha kama alivyosema. Sera ya huduma ndogo za fedha, hoi! Haya, sasa natamka rasmi kwamba sera hiyo ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017 nimeizindua rasmi. Imeshagaiwa kwa utekelezaji, kazi kwetu.